Tunazipokea kwa shukrani sana Mungu. Na mnataka kuambia nini wabunge wengine? Naambia wabunge wengine wawe na moyo huo huo. Asante. Kwa jina naitwa Mwalimu Huruma Chaula, afisa elimu taaluma sekondari, halmashauri ya mji Njombe. Na mimi nimepokea vizuri ujio huu na zawadi hizi ambazo mbunge Maruma amevitoa katika halmashauri yetu na kwa shule yetu ya Yakobo. Amefanya kitu kizuri sana. Upande wa pili ni kama amepunguza ukatili wa kisaikolojia, kwa sababu mtoto wa kike anakabiliwa na changamoto nyingi, hata changamoto ya kukosa taulo tu ya kike kwake, kwa yule ambaye uwezo wake wa familia ni mdogo, inakuwa ni shida. Kwa hiyo kwa kutumia, kwa kupata zawadi hii kwake inakuwa ni changamoto ya kuweza, ni fursa ambayo inaweza kumpa uhuru wa kuweza kusoma na kuwa kisaikolojia kujisikia vizuri. Kwa majina naitwa Neema Mgaya, ni mbunge wa viti maalum kwa huu Njombe. Nipo kwenye ziara ya kazi zangu za kibunge na nimeamua kuanza na kazi ya kuwapatia vifaa ambavyo ni taulo za kike kwa watoto wa kike wa sekondari, kwa sababu nilitambua kwamba hili ni hitaji muhimu kwa mtoto wa kike ili aweze kusoma vizuri akiwa salama na akiwa comfortable na kuweza concentrate na masomo vizuri, kwa sababu mtoto anapokosa taulo hii ya kike ambayo ina ubora, mara nyingi psychologically wanakuwa hawako sawa, hivyo kupoteza hata ile concentration ya darasani, na wengi wao hupelekea kuwa hawafanyi vizuri ndani ya darasa, kwa sababu mtoto anaweza akaenda siku 5, siku 4, siku 6. Kwa hiyo siku zote hizo ambazo anakuwa yuko comfortable darasani, kuna mwingine anaweza hata asije shule kwa sababu tu ya hali hiyo. Kwa hiyo niliangalia wale watoto ambao wanatoka kwenye familia ambazo hawajiwezi vizuri, kwamba wanaweza wakatoa matumizi mengine kwa watoto ya vitu mbalimbali, lakini akaona labda hii sasa nikanue mpaka hii, hebu niache tu aende hivyo hivyo, kwa sababu nimeona kuna umuhimu wa watoto hawa ambao wanatoka familia ambazo hazina uwezo mzuri sana kuweza kuwasaidia taulo hizi za kike, na nimetoa kwa watoto ambazo zitakwenda kuwasaidia mwaka mzima, kwa maana piece 12 kila mtoto, kwa maana ya mwezi, kuanzia mwezi huu mpaka baada ya miezi 12 watakuwa wanaendelea kutumia hizo taulo. Nimeanza jimbo la Makambako asubuhi katika shule ya sekondari ya Makambako, nikatoka nikaenda shule ya sekondari Manyunyu, nikatoka na sasa hivi niko Yakobo, na huku kote tumeshatembelea na kugawa taulo hizi za kike zaidi ya watoto 300. Lengo ni kutoa taulo za kike 1600 zenye thamani ya milioni 4 kwa jimbo la Wanging'ombe, jimbo la Lupembe ambalo limeshapita leo, Makambako pamoja na Njombe mjini, ambako tayari hizo shule nilizozitaja kwa maana ya Yakobo sekondari, Manyunyu sekondari na Makambako sekondari tumeshamaliza kugawa. Kesho tutaendelea jimbo la Wanging'ombe na baadaye tutakwenda jimbo la Makete pamoja na Ludewa. Lengo kufika mkoa mzima wa Njombe.